wachezaji raga wawili wanaodaiwa kumbaka mwanamuziki mmoja humu nchini wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa ubakaji. Lawrence Frank Wanyama na Alex Mahaba Olaba walisomewa mashtaka ya ubakaji wa zamu tarehe 11 Februari mwaka huu mbele ya hakimu mkuu wa Nairobi Francis Andai. Wawili hao wanashtakiwa kwa kufanya kitendo hicho katika jumba la Sifa eneo la High Rise. Wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja na kesi itasikizwa tarehe 16 mwezi ujao. Katika maswala